Ya karibu One More News. Kama bado huja subscribe channel hii, cha kufanya ni kubonyeza kitufe chekundu, lakini pia bila kusahau bonyeza kikengele ili uweze kupata notification. Ewana, hii leo klabu ya Simba mabingwa mara 4 mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara wanakaribishwa na Kagera Sugar katika dimba la kwa Mkapa katika mchezo wa raundi ya 17 katika ligi ya NBC Premier League, na sisi tunakuletea uchambuzi wa kikosi cha klabu ya Simba. Na kocha Juma Mgunda amekwishaweka wazi kuwa wanachokihitaji leo majira saa 1 kamili katika dimba la Kaitaba, wanachohitaji ni pointi 3 muhimu kujiweka sawa katika mbio za kusaka ubingwa wa NBC Premier League, na ndo kitu ambacho kinamfanya kuweza kupanga wachezaji ambao wataweza kupambana. Na kila mchezaji wa klabu ya Simba ana nafasi kubwa kuweza kucheza mchezo wa leo dhidi ya Kagera Sugar majira saa 1 kamili katika uwanja wa Kaitaba. Na hichi ndo kikosi cha klabu ya Simba ambacho kitakachoanza leo, na mipango ya kocha Juma Mgunda kuweza kuzisaka pointi 3 muhimu ambazo amezianza mapema tu, na anachohitaji kuondoka na pointi 3 muhimu katika mchezo wa leo ambao utapigwa majira saa 1. Na hichi ndo kikosi. Katika upande wa golikipa ni yule yule Aish Manula, anaendelea kuwa bora zaidi, na tunaona jinsi gani ambavyo kadri siku zinavyoenda anazidi kuonesha uwezo wake bora. Na hii leo katika mchezo wa Kagera Sugar agolini ataweza kutulia Aish Manula. Lakini safu ya ulinzi ya klabu ya Simba hii leo kutakuwa na Muhammad Hussein, Shomali Kapombe, lakini mabeki wa kati ambao kwa sasa amekuwa ni gumzo, mabeki ambao wanaelewana na klabu ya Simba, kila mchezo ambao wanacheza hawahitaji kuruhusu goli lolote lile, Enoki Nonga Baka pamoja na Joash Onyango, ambaye kwa sasa hivi tunaweza kusema kuwa gari limewaka kwa jinsi ambavyo anacheza. Lakini katika nafasi ya viungo wa Kabaji ambao tunaona kuwa ndo mfumo wa klabu ya Simba, hii leo ataanza Sadio Kanute, lakini pia ataweza kusimama na Mzamiru Yasini ambaye yuko bora zaidi. Lakini pia katika nafasi ya viungo wa shambuliaji hii leo Pape Osman Sako ataweza kusimama na Crotus Chota Chama, lakini pia Moses Piri ataweza kutokea nyuma, lakini mbele kabisa ataweza kusimama John Rafael Boko. Na huu ndo mfumo ambao kocha Juma Mgunda anaingia nao leo katika mchezo wa Kagera Sugar. Bwana, usisahau kusubscribe.